TV iman tanzania elimu bila mipaka iulize nafsi yako wasduk na uwe mkweli katika kuiuliza nafsi yako ni lipi lengo lako katika maisha je malengo yako yameainika yako wazi unayetambua pengine unaishi kunakucha kuna pambazuka unashinda jioni inafika unalala baadaye unaamka lakini huna lengo wala haujui unakwenda kama wanavyokwenda watu ndio wale ambao inawahusu aya hii waqalu ma hiya illa hayatuna dunia namutu wanahya wama yuhlikuna illa dahar wanaona maisha yapo tu wengine wanakufa wengine wanabakia hai basi siku zinakwenda naye anasubiri siku yake ya kuondoka lengo lako ni lipi katika maisha limeainika unalitambua na kama unalitambua lengo lako je unafanya sababu ya, kuzi, ya kulifikia lengo faala kadri himmatik kwa kadiri ya lengo lako na juhudi zako ndivyo maisha yako yatakavyokuwa mn kana hadafuhu kabiran asha kabiran wa mata kabiran wa man kana hadafuhu saghiran yaishu saghiran wa yamutu saghiran hivi ndivyo maisha yalivyo yule ambaye malengo yake ni makubwa wallahi katika maisha ataishi akiwa ni mtu mkubwa na atakufa akiwa ni mtu mkubwa na yule ambaye malengo yake ni madogo ataishi ni mdogo ni mtu wa kawaida dhalili wliyadhu billah na anaweza akaja kufa hali ya kuwa ni mtu ambaye ni dhalili wanawazuoni rahimahumullahu taala wanayagawa malengo ya mwanadamu katika maisha katika makundi matatu kuna lengo la kwanza ambalo ndiyo lengo kubwa na lengo hili halijui wala hawezi kulitambua ila muislamu lengo ambalo allah tabaraka wataala ma khalaka wal insa illa lihadha alhadaf lengo ambalo allah amewaumba viumbe wanadamu na majini kwa lengo hili na hili ndiyo lengo kuu na ndiyo lengo mama na yale malengo mengine yanatumikia lengo hili lengo kuu ndugu zangu katika iman ni lengo la kumwabudu allah peke yake pasina kumshirikisha na chochote kwa lengo hili allah tabaraka wa taala ametuumba hili ndiyo lengo la sisi kuwa katika mgongo wa hii ardhi lengo hili ndiyo lengo kuu ambalo ni ibadatullahi wahda ni kumwabudu allah peke yake pasi na kumshirikisha swali la msingi la kujiuliza je wewe mwislamu umefahamu maana ya ibada je unatekeleza malengo ya kuumbwa kwako au umeielewa ibada kwa maana finyu kama wanavyoelewa wengi miongoni mwa waislamu ukitaja ibada anafasiri ibada kwa maana ya nguzo tano za uislamu nguzo tano za uislamu ni sehemu kidogo katika sehemu ya ibada lakini ibada ni neno ambalo pana kama walivyoarifisha wanawazuoni ni neno ambalo linakusanya kila jambo analolipenda allah tabaraka wataala na kuliridhia min alaqwali wlamal aldhahira walbatina kila jambo alipendalo allah katika maneno je maneno yako ni maneno anayoyapenda allah anayaridhia katika matendo je matendo yako ni yale anayoyapenda allah na kuyaridhia alhahira batina yenye kuonekana na yaliyofichikana katika nafsi hii ni tv iman tanzania elimu bila mipaka